usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumanne. Tukianza na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, unakutana habari kwamba Simba ilivyonyakua wachezaji Gor. Hii ni habari kuhusiana jinsi gani klabu ya Simba imeweza kuwachukua wachezaji mbalimbali kutoka klabu ya Gor Mahia. Kipigo cha Sevilla champa akili Solskjaer. Ni kwamba kipigo cha Sevilla kimemfungua akili kocha wa Manchester United. Kocha Barcelona atua Yanga Sport Club. Huyu ni kocha raia wa Burundi ambaye kwa sasa anaishi Canada, ambaye amewahi kuwa katika programu ya makocha pale Barcelona. Sasa kocha huyu anatua Yanga. Yanga Simba Oktoba 18. Hii ni mechi ya ufunguzi kati ya Yanga na Simba itakayopigwa Oktoba 18 uwanja Mkapa. Dr. Abasi awasuluhisha Mbasha Mchovu. Hii ni kuhusiana nini na ugomvi ambao unaendelea kati ya Mbasha na Mchovu? Sasa Dr. Abasi amewasuluhisha. Ukija upande wa Nipashe michezo, unakutana habari kwamba Aubameyang akubali kusaini mkataba. Ni kwamba mchezaji wa Arsenal Aubameyang ameongeza mkataba pale Arsenal. Yanga yaanza na Tonombe Kisinda. Ni kwamba klabu ya Yanga imeweza kukamilisha usajili wa wachezaji wake Tonombe na Kisinda. Simba Yanga nani zaidi? Sasa Oktoba 18. Hii ni mechi kati ya Simba na Yanga itakayopigwa Oktoba 18. Majibu kwa Mkapa. Matola asema waweka milika wanajangwani wakisema subirini. Hizi ni tambo mbalimbali kwa kila klabu. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, unakutana habari kama Roma Mkatoliki au kana wimbo wa Lisu Shujaa. Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza kutimua vumbi Septemba 6. Simba na Yanga kuumana Oktoba 18. Ni kwamba Ligi Kuu Tanzania mwaka 2020-21 inaanza kutimua vumbi Septemba 6, wakati Simba na Yanga watakipiga Oktoba 18. Mgogoro wa kiongozi wanukia Coastal Union. Hii ni habari kusani na klabu ya Coastal Union. Dr. Makembe asikitishwa na Morrison. Simba na Yanga. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 20 wa gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari. Ukija gazeti lako pendwa kabisa la Jiji upande wa michezo, unakutana habari makocha Baka atimuliwa rasmi. Ni kwamba kocha Baka ameondoka rasmi. Yanga mtegoni mechi 5 za kwanza kuumana na Simba Oktoba 18. Ni kwamba klabu ya Yanga ratiba ya hii imeweza kumkaba kidogo Yanga, lakini atakipiga vizuri tu. Dr. Makembe aguswa na sakata la Morrison. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Simba, Yanga na Morrison. Wakati kuja katika gazeti kopendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu za nyuma, unakutana habari kwa tetesi za mastaa majuu. Hii ni habari kutoka ni ukurasa wa 5. Lacazette Juventus wana jambo lao. Ni kwamba wenda Lacazette akatua pale Juventus yakitokea Arsenal. Tatizo ni Sancho. Scholes sasa afunguka kinachoiua Manchester United. Ni kwamba habari hii inaweza kuongelea kuhusiana na klabu ya Manchester United ambayo inafukuzia saini ya mchezaji Sancho kutoka pale Dortmund. Ukija kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti sehemu ya mbele, unakutana na habari kwamba bwana Yanga yaanza kibabe. Kisinda mkoko imeisha. Hii ni habari ni kuhusiana na usajili wa Yanga ambao wameukamilisha siku ya jana. Bwalya vs Laster ni vita Oktoba, wakati Simba wana Bwalya na Yanga wana Laster. Lionel Messi kawasha moto upya huko Baka, katishia kuondoka pale. Kumenoga Simba raha. Morrison Bwalya, hiyo Simba mpya hatari. Hii ni habari kuhusiana na combination itakayoundwa na mchezaji Bwalya na Morrison. Ukija kwenye zako pendwa kabisa la burudani, unakutana habari kama Led JD awachia milango wazi wasanii. Hii ni habari kutoka ni ukurasa wa 22. Mkongo mpya Simba gumzo. Mkongo aliyetua Simba sio mchezo kabisa. Historia yake inatisha kweli kweli. Milioni 90 kigingi Steven kutua Yanga. Hizi ni baadhi ya tetesi za usajili kwamba wenda Steven akatua Yanga. Hasa ukisoma sehemu za pembeni unakuta kama za hela afunguka usajili Gwambina. Klopp bye bye Liverpool, kwamba wenda Klopp akatimuka pale Liverpool. Yanga Sport Club yahesabu saa kulipua bomu. Ni kuhusiana na swala zima nini ya usajili pale Jangwani. Ninja ataja sababu kukwama ugaibuni. Hasa ukimalizia kabisa na habari hii unakutana Kichuya amwaga mazito. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji Kichuya. Wakati huo unamalizia na gazeti la Dimba ambalo limeanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18.
habari ya kwanza hapa nakutana na Yanga ya mtimua kigogo wa masoko. Ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga. Wachezaji baka wa mwaga machozi baada ya kipigo 8-2 dhidi ya Bayern Munich. Senzo afuata jambo la Yanga Saudi. Bwalya ametua Simba, yaendelea kuitesa Yanga. Luizi kurejea mapema Simba. Yanga Sport Club, Morrison hatacheza Simba. Yanga ya hapa kuitikisa inchi baada ya deal la Senzo. Sasa ni usajili hatari. Dakika 36 za pendo ulingoni. Ndiye mwamuzi aliwahukumu Hasani Makinyo na Shibangu. Hii ni habari ni kutoka ingereza zako pendwa kabisa la Dimba. Kwa leo tunaishia hapo, na kuomba usahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare na kutani notification. Asante na karibu tena.